Haiso Properties Limited, bado tunakutangazia Lanet Oasis Nakuru City. Ploti hizi ni za 50 by 100 na ni mita 500 tu kutoka kwenye barabara ya lami. Lanet Oasis, kuna maji na stima, barabara za maram na ni karibu na shule ya Anesta Boys. Eneo hili lina usalama wa hali ya juu. Ploti ya 50 by 100 tunakuzia shilingi milioni 1.6 na hii ndio fursa ya mwisho na bei hii. Tembelee ofisi zetu hapa jijini Nakuru Tower 1 Building, orofa ya 3, au wasiliana nasi kupitia nambari 0758-707-050 au tumaneno la net kwa nambari 21404. Haiso Properties Limited, a culture of trusts.